Chuo Kikuu cha Iringa chanufaika na mpango wa elimu ya jinsia kutoka UNESCO. Wakazi wa manispaa Iringa mkoani Iringa walia na bei ya nyama ng'ombe kupanda bei. Na katika habari za kimataifa, watu wapatao 72 wafariki dunia huku watu 800 wakikamatwa kwenye ghasia huko Afrika ya Kusini. Serikali ya Marekani imerudia tena madai yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya China. Somaji wako usiku huu ni Grayson Filipo. Ujambo na karibu katika dakika zisizopungua 30 za habari kutoka hapa UoI TV, ikiwa imesheheni habari kemkem zikiwemo habari za kitaifa, habari za kimataifa na habari za michezo na burudani. Kwa niaba ya wale wote utakaowasikia, jina langu ni Grayson Filipo, na kwanza tuanze na habari za kitaifa tukianzia hapa mkoani Iringa. Wizara ya Elimu kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la elimu ya sayansi na utamaduni UNESCO hivi karibuni wameanzisha elimu mtandaoni kwa wanafunzi wa vyuo vikuu nchini. Hii ni kutokana na kukisiri kwa rushwa ya ngono na unyanyasaji wa kijinsia vyuoni, huku wakiwataka wanafunzi kutojihusisha katika mahusiano yasiyo rasmi ili kuweza kuepuka na maambukizi ya virusi vya UKIMWI na ndoa zisizo rasmi. Kwa undani wa taarifa hii tuungane na mwanahabari wetu Moses Mbambo. Hapa ni katika ukumbi wa Science Block Chuo Kikuu cha Iringa, ikiwa ni hafla fupi ya kuwakabidhi vyeti baadhi ya wanafunzi waliohitimu mpango wa elimu ya jinsia iliyokuwa ikitolewa na UNESCO. Akizungumza wakati wa hafla hiyo, Daktari Evaristo Mtitu, ambaye ni mkurugenzi msaidizi elimu ya juu, amesema kuwa lengo la kutoa elimu hiyo ni kutaka kuisaidia jamii kuweza kupata uelewa kuhusiana na elimu ya jinsia ili kupunguza mimba zisizotarajiwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Maandalizi yake na hata utekelezaji wake utaleta mafanikio makubwa kwa vijana wetu kwa kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI na UKIMWI wenyewe. Mimba zisizotarajiwa, mahusiano yasiyochanya, unyanyasaji wa kijinsia kuwa na wapenzi wengi. Naye mlezi wa wanafunzi Dina Kisamu amelishukuru shirika hilo, huku akisema kwamba elimu hiyo ina umuhimu mkubwa sana kwa wanafunzi na hata katika jamii, kwani masuala ya unyanyasaji wa kijinsia na ngono zembe vimekithiri sana vioni na hata katika jamii. Uanzishwaji wa elimu hii ili vijana wetu waweze kujitambua, waweze kufahamu katika hali hii si sahihi. Huenda mtu anatumia power yake au nguvu yake kuninyima haki yangu. Ananilazimisha mimi kunitumia pasipo ridhaa yangu. Mwanafunzi au mwanachuo akijitambua, ni rahisi sana kukataa au kupinga hali yote inayoelekea kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Wakizungumza na UoI TV, baadhi ya wahitimu wameahidi kwamba kwa elimu walioipata watahakikisha wanatekeleza yale yote waliofundishwa na kuielimisha jamii, huku akiwataka wenzao kuweza kujisajili ili kupata elimu hiyo. Kiukweli nimejifunza mambo mengi. Moja, nimejifunza namna ya kuangalia masuala ya kijinsia, lakini pia uzazi wa mpango, lakini pia namna ya kufanya budgeting katika maisha yangu ya kawaida. Ni kozi nzuri na kiukweli nimepata mafunzo mengi na kiukweli ina fursa ndani yake. Takribani wanafunzi 1000 kutoka Chuo Kikuu cha Iringa wamejisajili na UNESCO, huku wafanyakazi 57 nao wamejisajili. Lakini leo hii wanafunzi 157 wamehitimu mafunzo hayo na kutunukiwa vyeti. Nikiripoti habari hii kutoka nje ya ukumbi huu wa Science Block ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, jina langu ni Moses Mbambo wa UoI TV. Asante sana Moses Mbambo kwa kutuletea taarifa hiyo. Na tukiwa tupo huko kwa mkoa wa Iringa, kutokana na bei ya nyama ya ng'ombe kupanda, wakazi wa manispaa ya Iringa wameiomba serikali kuweza kuliangalia swala hilo kwa undani, kwani kwa sasa hali ya uchumi kwa watu wengi imekuwa ni ngumu. Mengi zaidi tujiunge na mwandishi wetu ana makala. Wakizungumza na UoI TV, baadhi ya wakazi wa manispaa ya Iringa wamesema kuwa wanashangazwa sana na bei ya nyama ya ng'ombe kupanda ghafla, ambapo awali kilo moja ilikuwa ni shilingi 6,000 na kwa sasa wananunua kilo moja kwa shilingi 7,000, jambo ambalo kwao limekuwa ni gumu sana. Ukiangalia maduka mabucha mengi ya nyama wanasema
sasa hivi kutokana na uhaba wa hawa ng'ombe ambao sasa hivi wanatumika sana kwa hapa Iringa, imekuwa kazi sana kupatikana kwa nyama. Alafu pili kingine, competition imekuwa kubwa sana sasa hivi. Watu wanafuata nyama zile zilizo nzuri. Ushauri yangu ni kwamba ukiangalia maisha sasa hivi yamekuwa tough sana. Hasa kwa Iringa, Iringa ni mji mdogo, wengi ni wanafunzi. Ongezeko la bei ya nyama kwa kweli inatuathiri sisi wananchi, kwa sababu kama tunavyojua siku ya leo ni siku ya wenzetu wa Islamu, na kama tunavyojua Tanzania ni nchi ya umoja. Kwa hiyo sisi wa Kristo kwa Islamu wote tunaungana katika sikukuu hii ya Idi. Sasa nyama inavyopanda inakuwa inatugharimu sisi wananchi. UITV ikapiga hodi kwenye maduka ya kuuzia nyama ya ng'ombe kwa lengo la kutaka kufahamu kipi kimepelekea nyama kupanda, na hawa ni baadhi ya wauzaji wa nyama katika kata ya Kihesa, ambapo wao wanadai kuwa sababu ya kupanda bei ya nyama ni kutokana na kuwepo kwa biashara huria kwa wauzaji wa ng'ombe, na hata bei kwa baadhi ya machinjio kuwa juu. Upande wa nyama kuna sababu kadhaa wa kadhaa ambazo zinasababisha kupanda kwa nyama. Cha kwanza kupanda kwa ng'ombe, yani kwa wauzaji wa ng'ombe wanapandisha bei nyama za ng'ombe. Yaani kiukweli kwa saizi wao wadisha nyama biashara saizi, hata wateja wamekuwa kwa hiyo hali ngumu, afu yani nyama zilipopanda bei hivi hata wateja wamepungua sana. Kwa upande mwingine, viongozi wa machinjio ya ng'ombe TRM wamesema kuwa hali imekuwa ngumu kwa pande zote, huku wakiiomba serikali kuweza kupunguza ushuru, kwani ni moja ya sababu zinazopelekea kupanda kwa bei ya nyama. Bei ya nyama imepanda kutokana na ng'ombe tunavyonunua. Tunanunua Dodoma kule, tunanunua pamoja na wazee wa Dodoma, wanauza bei juu nyama. Alafu ng'ombe tunanunua pamoja na wazee tu. Yaani ukinunua ng'ombe madani unalipa ushuru mara mbili. Alafu inafika machinjoni bado ina ushuru unalipa. Ukiangalia kwa hali ulionunulia na ushuru, ng'ombe inafika 18,000. Ng'ombe inafika 18,000 ng'ombe hii moja. Ng'ombe ya kilo 60 saizi. Unapoenda mnadani unaambiwa 500,000. Sawa. Ukija kwenye hesabu ya uuzaji. Zamani tulikuwa tunauza nyama 6,000. Kilo 60 unapoambiwa 500,000 kule. Saizi huku unakuja unapata 360,000, si ndio? Kwenye hesabu tu za kawaida. Lakini huwezi kununua ng'ombe. Ng'ombe na ng'ombe nyama zimepanda bei. At least kama kilo 60 tukipata 400,500, 400,500 ukijumlisha na utumbo unapata 450,000. Elafu inakuwa imerudi. Kwa hiyo tuko kwenye kulinda mtaji. Katika kipindi hiki cha kiangazi, vyakula vya mifugo vimekuwa ni ngumu kupatikana, hivyo kupelekea mifugo kuuzwa kwa bei kubwa. Nikiripoti habari hii, mimi ni Hana Makala, UoI TV. Asante sana Hana Makala kwa kutuletea habari hiyo. Na wanafunzi nchini wametakiwa kusoma kwa bidii, huku wakimtanguliza Mungu katika shughuli zao, kwani kwa kufanya hivyo watafanikiwa katika masomo yao. Lucy Naftali ametuandalia taarifa zaidi. Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa kanisa la Moravian jimbo la Kusini Rungwe, mchungaji Yona Mwambeta, wakati wa ibada ya kusifu na kuabudu ambayo hufanyika kila siku ya Jumatatu ndani ya chuo kikuu cha Iringa. Mchungaji Mwambeta amesema kuwa ni wakati sasa kwa wanachuo kuamka na kuachana na mambo maovu ambayo hayampendezi Mungu, kwani endapo watasoma kwa bidii na kumtumikia Mungu wataweza kufanikiwa katika maisha yao. Kosa kwenda pale. Kosa kwenda disco. Usikose kuja hapa pana. Mwambeta amepongeza uongozi wa chuo kwa kuanzisha ibada hiyo ya umoja ambayo huwakusanya wanafunzi wa dini zote, jambo ambalo linapelekea kujenga taifa lenye umoja linalomtumikia Mungu. Shida kidogo kuniambia.
Nao baadhi ya wanafunzi wamewashukuru viongozi wote waliofanikisha uanzishwaji wa ibada hiyo, huku akisema uwepo wa ibada hiyo umeongeza kusaidia kujenga na umoja na mshikamano miongoni mwao. Makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa Profesa Ndelelio Ulio ameendelea kuwasisitiza wanafunzi kuhudhuria katika ibada hiyo ambazo hufanyika kila siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 3 na dakika 40 asubuhi. Nikiripoti habari hii ni mimi Lucy Andrea wa UoI TV. Naam, na taarifa ya Lucy Naftali ndio inatamatisha habari za kitaifa, na hivi punde ni habari za kimataifa. Kutoka nyanda za juu kusini mwa Tanzania, unakutana na Chuo Kikuu cha kwanza binafsi, Chuo Kikuu cha Iringa, zamani kilijulikana kama Tumaini. Chuo cha kisasa chenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kusomea. Kimejengwa juu ya mlima wenye uoto wa asili, kukifanya kupendeza zaidi na kuzifanya fikra kuwa tayari kupokea maarifa. Chuo chenye maktaba kubwa yenye vitabu vya kisasa vinavyoendana na utandawazi na kuwezesha kufanya tafiti. Chuo chenye counseling facility kwa ajili ya ushauri nasihi. Chuo chenye studio ya television na studio kubwa ya radio zenye vifaa vya kisasa zaidi. Studio hizi zinatumiwa na wanafunzi kujifunza kwa vitendo. Program maalum ya Team Academy inayomuandaa wanafunzi kujiajiri na kuajiri wengine. Chuo kinatoa elimu katika fani mbalimbali kwa ngazi ya certificate, diploma, bachelor degree na masters. Karibu Chuo Kikuu cha Iringa. Ukiwa unaendelea kufuatilia habari kutoka hapa UoI TV, sasa tuungane na Debora Kitundu kwa habari za kimataifa. Watu wapatao 72 wameuawa na zaidi ya watu 800 wamekamatwa katika ghasia zilizozuka nchini Afrika Kusini kupinga kwenda jela kwa rais wa zamani wa nchi hiyo Jacob Zuma. Aidha, tume ya Umoja wa Afrika imelaani ghasia zinazoendelea Afrika Kusini zilizosababisha watu 72 kuuawa. Waandamaji waligeuza maandamano hayo na kuwa ghasia mwishoni mwa wiki, wakichoma moto, kufunga barabara kuu na kuvamia na kupola maduka. Mwenyekiti wa tume ya Umoja wa Afrika, Musa Faki Mahamat, amelaani vikali vurugu hizo ambazo zimesababisha vifo vya raia na matukio mabaya ya uporaji wa mali ya umma na ya kibinafsi. Uharibifu wa miundombinu ikiwemo kusitishwa kwa huduma muhimu katika eneo la KwaZulu-Natal na maeneo mengine ya Afrika Kusini, tume imeeleza katika taarifa yake. Serikali ya rais wa Marekani Joe Biden imerudia tena madai yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya China kwa ukandamizaji wa Waislamu wa Uyghur na makundi mengine ya watu wachache katika mkoa wa kaskazini magharibi mwa Shanghai. Serikali ya Marekani imetoa madai hayo kwa mara nyingine kufuatia ripoti ya kila mwaka inayohusu mauaji ya kimbari na udhibiti wa vitendo vya ukatili iliyowasilishwa bungeni na Wizara ya Mambo ya Nje. Pia imezionya Ethiopia, Eritrea, Myanmar na Sudani Kusini kuwa zinaweza kuwekewa vikwazo zaidi ya ukiukwaji wa haki za binadamu unaolingana na juhudi za kuziangamiza jamii kadhaa katika mizozo inayohusika nayo. Naam mtazamaji, paka kufikia hapo hatuna ziada. Usikose tena kuungana nasi hapo kesho itakapofika saa 1 jioni. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuandaa taarifa hii ya habari, mimi ni Grayson Filipo. Chuo Kikuu cha Iringa chanufaika na mpango wa elimu ya jinsia kutoka UNESCO. Wakazi wa manispaa Iringa mkoani Iringa walia na bei ya nyama ya ng'ombe kupanda bei. Na katika habari za kimataifa, watu wapatao 72 wafariki dunia huku watu 800 wakikamatwa kwenye ghasia huko Afrika ya Kusini. Serikali ya Marekani imerudia tena madai yake ya mauaji ya kimbari dhidi ya China.